Kibra, bila jasho mtaa unaotambulika kote ulimwenguni, mtaa wa mabanda. Sifa yake ni wapangaji duni wa maisha ya kubahatisha. Ila sasa kuna nuru gizani. Mpango huu kama mwenge gizani unang'aa kwa mbali na unaonuia kugeuza mazingira na mandhari ya mtaa huu wa Soweto, Kibera. Kila mwaka kujenga nyumba 1200 na kuzalisha ajira ya vijana milioni moja Kenya kila mwaka, ili vijana wetu wasiendelee kuangaika. Huu ni mojawapo ya mipango ya serikali ya nyumba za bei nafuu eneo hili. Je, mradi huu una manufaa yapi? Je, umewafaidi watu wangapi? Na je, wenyeji wameupokea vipi? Tulipiga mbizi mtaani Kibra kusaka ukweli. Hali ni hii, bidii ya mchwa. Kila mmoja akiwa kasi kazini. Hapa kuna wafanyikazi 700, wote kutoka katika mtaa huu na wengi wana mengi ya kuhadithia. Okay, mimi naitwa Vincent Juma. Mimi nakaa hapa Lindi. Lindi ni hapo tu around site hapa hivi. Mimi ni fundi ya chuma, steel fixing na fix bars hapa hivi. Hiyo ndio kazi yangu hapa hivi. Mara yangu ya kwanza kujua about hii kazi niliona kwa ilikuwa launch. Asa wakua launch, ilikuwa launch na one of the digital, sasa nikakujo pande hii, tukaangalia hapo, tukauliza hapo kwa gate na tukachukuliwa. Istoshi, tunakutana na Simiu ambaye kwake mradi huu, umempa nafasi ya kupata mafunzo na kupata riziki. Kwa majina ninaitwa Clinton Simiu, mimi kwa hii project niko huku kama intern, nimekaa huku hivi for this is the second month. Na experience yangu kwa hii project imekuwa mzuri sana. Huku hivi niko kwa sekta ya construction management. Nimefurahia sana the experience. I'm enhancing my skill. I'm gaining a lot. Hii kazi imenisaidia in that one big way. Imeboost us in that my income. Unajua before nipate hii kazi kuna venye income haikuwa mzuri sana. Lakini sasa venye nilipata hii kazi, at least income iko stable kidogo. I can count on something, kuna mahali unamukia subuhi, upate 1, 2, 3. Sio hayo tu, kufanikisha mradi huu, vijana mtaa huu wanasaidika katika kusimamia na kuwapa wenyeji nafasi ya kufahamu na kufahamu mipango ya serikali ya nyumba za bei nafuu. Huu mradi unafaa kwa sababu, kukiwa bado na manyumba ya mabanda, manyumba za mabati, tulikuwa na visa za moto, visa za kurepiwa, insecurity, kulikuwa na visa tu mingi. Tuko na changamoto mingi, mambo ya choo, mambo ya stima. Unaona mambo ya stima ukikuta kama vijiji venye ziko mawaya zinapita kila pahali. Mara vifo zinatokana na stima, mara unasikia oo kumechomeka, mara unasikia ni stima. Aswa sana sana tukiona nyumba kama hii, Mungu akitujalia kwa nguvu yake na venye rais wetu ametuamulia, itatunufaisha sana sisi kama wana vijiji. Tulikuwa watu kama 4000 hivi. So nyumba ambazo zilikuwa hapa zilikuwa nyumba za aina tofauti tofauti. Kulikuwa na nyumba za mabati, kulikuwa na nyumba za matope, kuna wengine wametengeneza nyumba na mbao. Wale watu walitoka hapa wako tu humu ndani ndani, kuna wengine walikuwa humu ndani ndani na kuna wengine walihamia mbali. Sasa ku keep tab wanga tuko. Mimi niko na namba zao zote. Na ni watu wenye ambao mimi pia ninawajua. Sababu ile siku yenye tulikuwa tunafanyiwa election kuchaguliwa kama mimi nilichaguliwa na hao. So tukichaguliwa niliwaona, no, ni watu wenye ninawajua, ni watu wenye tumeishi nao pamoja, ni wenye tu tumetanganishwa juu nyumba ijengwe, kisha tutarudi tuendelee kuishi pamoja. Kwa mradi huu tuliweza kuambiwa ya kwamba kila nyumba iko na kosti yake, kwa maana unapata ya kwamba kila mtu, maisha ya kila mtu hayaambatani. Unapata kuna mtu anaishi maisha ya chini kabisa kwa hii hali yetu ya Kibera. Kuna mwingine kwa maisha ya katikati, kuna mwingine anajiweza kidogo. Kwa hivyo tukaambiwa tunatengenezewa bed sita, one bedroom na two bedroom. Ambapo unapata kwa bed sita, wewe utaweza kusave kulingana na kiwango cha nyumba unafaa ulipe kivipi. For example, kama kwa bed sita tuliambiwa ni 1600.
Kwa hivyo kama uwezo wako ni wa 1600 unaweza kusave 10% ya hiyo 1600 ambapo ni 60,000. Hizi nyumba zikijengwa zitakuwa zimeimarisha maisha ya watu wengi sana. Kisha kuna hiyo privacy ya manyumba. Kama saa hizi mimi nikapata one bedroom, mama nipate two bedroom. Mimi nitakuwa naishi na nalala kwa nyumba yangu peke yangu na watoto wanalala kwa nyumba yao peke yao. Lakini venye tuko tunaishi hapa tuko naishi kwa structure moja ambayo kila mtu kila kitu iko hapo. Hapo ndo kuna bedroom, hapo ndo kuna sitting, hapo ndo kuna bedroom ya wazazi. So sisi wote tuko kwa hiyo room moja. So at least hii kuna privacy. So ndo kenye tungetaka wananchi pia wapate. Si nikiamka asubuhi fika saa lunch, fika jioni wakati watoto wanahitaji kula, sikui hata na mawazo mengi kama hapo awali. Sasa at least najivunia. Familia wako wazuri, watoto wanaenda shule, mimi pia najivunia. Kando na wanaonufaika na mradi huu moja kwa moja, biashara eneo hili zinanoga kutana na akina mama hawa wanaopata nafasi ya kuchuza bidhaa zao kwa wafanyikazi kwenye mpango huu wa bei nafuu. Haya, naitwa Esther Njeri. Mimi ni muuzaji wa chai, mandazi kwa hii site. Hata venye sasa hizi nyumba zinajengwa, pia mimi nitapata nyumba hapo. Kama nitaendelea na kusema. Yote tisa wana jambo la kusema. Mimi nikapatana na president leo. One thing about project I increase. Kwa sababu, kama tuko na number fulani, naongeze those numbers of project, it means that youth employment, absorption your youth into this employment itakuwa juu. Ningepatana na president wetu, Dr. William Samoei Ruto, mimi ningemwambia ya kwamba, hii project ambayo alileta huku, inatusaidia sana, imewapa vijana wengi ajira, tunafanya huku hivi, na ni mzuri sana ziendelee na ziendelee zaidi, kazi nzuri kwa president wetu. Nikiweza kupatana na president wetu nani Ruto, naweza mwambia pia zana bibi ili kazi iendelee. Sana sana vijana wa mtaa inawasaidia sana. Labda kwa tofauti za kisiasa utaweza pata watu wanadanganyana ya kwamba mradi haisaidii. Lakini ukienda kwa kweli kwa watu kama sisi ambao tunaona mradi ambao uko tayari umekamilika, ni kweli kabisa mradi huu unasaidia watu. Na mradi huu jinsi ambavyo watu wanasema ya kwamba nyumba zikiisha mtapata, ni uongo kwa kweli, kwa sababu ni sisi wale wale ambao tulitoka hapa ndo tunaweza kupata hizo manyumba, na inaonesha change ya maisha. Na huu ndo mpango wa serikali wa nyumba za bei nafuu eneo la Soweto, Kibra.